Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji Flame wa Sultana, karibu tena zidi kupasha. Ngiweza kuomba uweze kusubscribe na pia bonyeza alama ya kengele ili uko kwanza kupashwa ninapowekea video mpya. Jeje na Sultana wanaporejea kijijini wanampata Kokani mle kwa bisalama. Sultana anaweza kuuliza kuna nini mle na Kokani hakawi kumwambia kwamba mamako aliweza kuvamiwa na hila si mwingine ila ni majambazi wake Meja. Tunaona lengo ya Kokani ni kwamba anataka kumkwazanisha Jeje na Sultana kwa kutaja kwamba familia ya Meja ndio inahusika kwa kuwadhulumu bisalama na mwanawe bisultana. Sultana achukulia maneno ya Kokani kuwa ya maana na anaweza kuingia nyumbani ili aweze kuona na mamake. Baada ya bisalama kumuita Jeje mle ndani, Kokani anaweza kuwa na hasira mingi na kutoka pale nyumbani kwa bisalama. Lakini tunamwona bisalama hawezi kuongea maana, hajakuwa na nafuu kamili. Kwingineko tunaweza kumuona Meja Jabali akimwamuru Biasia huwa na Sada waweze kuondoka kule nyumba, kwa maana ameanza kujua wao ni wasaliti na ni kwamba ni wao ameanza kumfanya Jeje afimbe kichwa na aache kumtoa heshima babake. Jeje anapofika pale nyumbani anapatana na Meja babake akimgombanisha mamake Bihua. Kisa ni maana Bihua anashirikiana na mwanawe ili kumtoa heshima babake. Meja anaweza kumnyanga Jeje kwa kumuuliza alikuwa wapi, na hapo ndipo Jeje anapo confess lafaya kwa Sultana kuwa anampenda sana na kuna kitu babake atachokifanya ambacho kitamfanya tena Sultana. Baadaye tunamwona Jeje akiweza kwenda kwa chumba chake na kuanza kupack manguo ili aweze kutoka kwenye nyumba ili angalau kaweza kupata furaha akiwa anaishi peke yake. Buya naye akualitete baina ya benki na wanaomdai wakitaka kuteka mali yake. Hapo ndipo anapojaribu kumuita mwenzake ili akuja kumsaidia, lakini yule mwenzake anapokuja anaweza kumwambia kwamba hayuko katika hali ya kumsaidia kwa sasa. Naye Bi Fatma ameweza kupata na ile barua ambayo Buya alikuwa anirarua akiwa nje na kujua kwamba maybe benki ilikuja na kuanza kumtishia Buya. Na hapo ndipo anaanza kumconvince Dida kwamba lazima amuoe Jeje kwa sababu hiyo tu ndio hope yao. Sana sana mtazamaji, tuzidi kupatana tena, tuzidi kupashana.